And now, ladies and gentlemen, introducing the Chachi Roll host, put your hands together for the naughty boy, MC Jesse! Hey! Napiga nduru zaidi ya hata mwenyekiti sala ya Achien Oneko hata mwenyekiti Kapenguri ya 6 nani mwingine hata mwenyekiti nimesema Paul Ngei wa Kamba hamtaki kupitwa nani mwingine wa Meru hatakuwa na mtu Nani? Wake up and good yes. Musai Jomo Kenyatta. How ni watu wa Jubilee wanadhani nimesema Uhuru Kenyatta. Nani mwingine? Ramenda Kongo Karumba. Enyea majeshi wanakuanga wameshika huku ndani. But General Karangi, mpigieni makofi General Karangi. We love you, sir. Nilijaribu kukukopi, tumbo ndio sikupata. But, nafanana ka General Karangi. Focus. Oh, imi ninyo. Sim Shara KDF. Haya, wapi makofi ya KDF. Thank you so much, wonderful people. Welcome to Chachi Roll, the show that brings you wonderful comedians, especially now that we are celebrating Kenya at 50. Miaka hamusini ya uongozi binafsi. So thank you so much. This is Chachi Roll. I'm your host, MC Jeshi. Nimeji elevate. Hii ndiyo kuna majeshi wa ukweli na wengine imbo, si ndiyo? Hai! Waiganjo wa KDF. Ni kunona. Now, wonderful people, before I go far, do you guys understand what is 50 years? 50 years of independence. Amgalia mwenza kumwambia 50 years. Ehe, wasichana wataki kusema. Kama umekaa na msichana mwambie 50 years. Sura inakunjwa. Wacha niwaambie warebo hapa muko 15. Wengine mko nyumbani mnatutazama muko 25, 30. 50 years utakuwa 80. Wewe uko hapa, you'll be talking in mother tongue. 50 years from today. Can you imagine kina Churchill, kina Chipukizi watakuwa wazee? Alafu vile wazee wanapenda kutuambia mambo ya zamani, ndivyo hata sisi tutakuwa tunaambia watu. Churchill anakuja, unakutana na yeye, anakuambia, sasa atakuwa anakuja hivi, yeye ni comedian mzee. 80 years Churchill will be 94. Yeah, so atakuja anga hivi. How are you? Uni Churchill. How are you? Sayo anabeno, hawao. Alafu juni mkamba atakuwa na accent ya kika. Anaongea kika. Hawao. Alright. Yue.
during there we have a brother Kevin Dikeke Twane Sana Kevin Diketa was as you so you Chipukizi anatokea hapa. Chipukizi kaze, kako 74. Sayo. Ilikuwa namna gani? Ama dolgo tunasema itakuwa aje. Eleza kwa. Tobo baide na no kuika la neza tu. Wapi makofi hawa kubwa wetu wote?